You be mumu. God have mercy upon us. Una kwenda kuonelekea wapi? Manu na nyemeta nyemeta, unaenda wapi na kuuliza? Enda kwenye bus stage. Tena kwenye bus, nani kwenye mkutano? Umekuwa waziri wa kufanya mikutano. Na kuuliza wewe. Mwazi unanajua nimekuwa. Njoo shike jembe hapa twende tukalime. Fanya haraka. Baba nimechoka bwana, kila siku kulima jembe bila kwa wewe nimechoka bwana. Funka. Chao. Nasema leo kama utalima uli mdani. Fanya haraka huko. Umekufa baba, si ndivyo? Umekufa eh? Mimi nakuifanya. Wewe. Nikimbia wewe which is something ngeleka kidondo lingondo lia tajua leo kilicho mtoa kanga manyoya.